Wanakwambia kuna akili, wanataka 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 k
una akili kuliko. Tangu hilo kwa akili umefunga mlango enda. Sikuji waliwete. Ukitaka pigia Levyne simu pia hakuna mtu anakupembeleza. Mwite akuje, amwite akuje. Usinifanye vitu za shida. Usinite ndio na kamera zenu sawa. Usinite ndio na kamera zenu sawa bro. Mjulizima naona. Anaka yule mzee anafanya kamera ya zamani. Wewe kimaliza kushuti na useme pala hii. Kutoka hapo wewe uende upost mahali na post. Na nikiona, huyu jamaa ananiambia wewe unapata kuniona. Sasa kwa nini jamaa ananiambia? Biggest thing when you pick it, I don't care. Pick it when you don't pick it. So what you do? So, after we come talk about you, we are near Nike, near Nike. So, we are near Nike Pro. So, I play shim, I play mesh. I play mesh. So, when I want to change the manager, we should go and of course, so, you care what you are. You need to. Unichui vizuri, sijui ni nini nani anakutuma kwa vitu vya familia, nani anakutuma na unichui. Ni nini mnachukua, mnachukua za nini? Mnachukua za nini? Ama kwa nuna nuna kwa kwa tembea ba naendesha mtu mzima lakini atini mbebe sijiki kitu wa mbebe sani kitu mbebe kitu niko tuta nisi mbebe kwa mbebe enda kani hivi mbebe kwa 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 mbebe kw